Hayote ni Mungu.
Mungu aliyetufanyia na ni Yesu ndiye aliyefanya. Lazima tufike mahali tutambue uthamani na tujue uthamani wa Mungu katika maisha yetu. Hayote, kwa nini Mungu anatufanyia yote wa Tanzania? Kwa nini Mungu ametupa amani? Kwa nini Mungu anakupa amani? Kipo kitu nataka ufanyie. Kuna kitu nakitafuta kwa Tanzania. Fungua macho, funguka macho. Tazama! Kipo Mungu anataka kitu kwa Tanzania. Inuka, ndugu yangu Mtanzania, inuka. Inuka kaka yangu, dada yangu, inuka baba yangu, mama yangu. Utambue thamani wa Mungu. Have your way.
Hello Tanzania. Ni siku nyingine tena Mungu ametujalia wakati mwingine series nyingine ya pili. Mungu ni mwema. Unajua wakati wote Mungu ni mwema. Kama tunayofahamu kwamba series hii inaitwa hizi ni salamu zangu kwa Tanzania. Mimi salamu zangu kwenu wa Tanzania. Pia Tanzania ni taifa langu na Watanzania ni ndugu zangu. Nina salamu kwenu katika jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana kwa wote wa Tanzania, wote wanaomjua Yesu na wasiomwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kuyafanya. Kwa sisi wa Tanzania ambao tunaishi nje na hata kwa Watanzania wenzetu ambao mpo Tanzania. Tunamshukuru sana Mungu kwa vile vitu ambavyo anavifanya juu ya Tanzania. Hii yote Mungu anaifanya kwa ajili ya Tanzania. Tunapokuwa mahali huku tunasimama, sisimami kama Mika, lakini nasimama kama Tanzania. Mungu ameisimamisha Tanzania Korea. Kwa Mungu ameiweka Tanzania katika Korea. Kwa kila kitu ambacho kinafanyika watu wanatazama kama Tanzania. Kama huyu mtu atafanya vibaya wanasema Watanzania wanafanyaga hivi. Kama huyu mtu anafanya vizuri wanasema Watanzania wanafanya hivi. Lakini hizi ni salamu zangu kwa Watanzania. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana na ni Mungu wa siri kubwa sana iliyofichika. Katika kitabu cha Warumi Biblia inasema kwamba Mtume Paulo alikuwa anazungumza, anasema kwamba ile siri ambayo ilifichwa tangu enzi za mababu lakini sasa imefunuliwa kwa wote na imekuwa ni kitu ambacho kinaweza kikafahamika. Lakini Mtume Paulo akasema kwamba hii siri imefunuliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Siri ambayo Mungu alificha toka kuumbwa kwa ulimwengu sasa ameifunua, imekuwa wazi. Na kwa nini inaitwa siri? Kwa sababu hapo kwanza Yesu hakuweza kutambulika, hakuweza kujulikana kama yupo Yesu. Tulifahamu yuko Mungu, yupo Bwana, yupo Jehova. Ndivyo tulivyojua. Lakini hatimaye Yesu akaja kuzaliwa, akafanyika kuwa mwanadamu kwa ajili yangu mimi na wewe. Na hii ndio ile siri ya Mungu aliyoificha tangu kuumbwa kwa ulimwengu na sasa kaifunua ikawa wazi machoni pa kila mmoja, machoni pangu na machoni pako pia wewe Mtanzania. Ndugu zangu, wewe ambao unamwamini Yesu na wewe usiyemwamini Yesu. Yesu ni siri iliyofichika. Ndio maana nikasema kwamba wakati mwingine mtu akishaokoka anaanza kusema hivi, kwa nini nilichelewa? Kwa nini sikuokoka mapema? Kwa sababu mtu aliye nje nilisema wakati uliopita ni sawa sawa na mtu aliyofungwa macho haoni. Mtu ambaye hamjui Yesu. Lakini akishaokoka na kumfahamu Yesu hatimaye ufunguliwa macho na kujua kumbe ndivyo jinsi ilivyo. Manake ni kama Mungu anamfungua macho ya ndani na anaanza kuiona ile siri iliyo katika Kristo Yesu. Ndugu zangu wa Tanzania, ni lazima tufahamu na tutambue kwamba maisha yetu Mungu mbele za Mungu yana thamani sana. Maisha yetu Mungu anayatazama kwa namna ya tofauti sana. Wakati wote ni lazima uwaze hilo. Wakati wote ni lazima utafakari hilo. Wakati wote ni lazima ukae katika hilo. Na kila utakachokifanya, kila wazo utakaloliwaza, kila tendo utakalolitenda, lazima ufahamu kwamba Mungu anatazama na kuona. Kipo kitu kikubwa sana Mungu anakitegemea kutoka kwako. Kipo kitu kikubwa sana Mungu anakitegemea kutoka kwangu. Na yako mipango na vitu vingi sana vikubwa ambavyo Mungu aliviandaa kwa ajili yako kabla hata hujazaliwa. Ndugu yangu, vipo alivyoandaa alivyoweka. Binafsi mimi sikujua kama mwaka huu na wakati mtakuwa niko hapa mahali Korea nasoma. Ilikuwa ni kama njozi, ilikuwa ni kama ndoto. Kwa sababu unawaza Watanzania ni wangapi wanataka waende nje. Lakini je, mimi ni nani niende kule? Wakati mwingine nilikuwa nafikiria kwa namna kama hiyo. Lakini kumbe Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia kwamba mawazo ambayo Mungu anatuwazia si kama mawazo ambayo mwanadamu anakuwazia. Huwezi kujua Mungu anakuwazia mawazo gani kama usipokaa karibu na Mungu. Lazima ukubali ukae karibu na Mungu,
ujue Mungu ni nani, hapo ndipo utakapojua mawazo yanayokuwazia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utakapomwamini Kristo na utakapomjua Mungu, ndipo Mungu atakapojifunua na kujidhihirisha kwako. Wakati fulani Mungu akawachukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao mlimani kuomba, alafu akajifunua, utukufu wa Mungu ukaonekana, na Musa na Elia wakashuka kumtia moyo mahali pale, wakawa wakisema naye. Lakini hiyo yote inadhihirisha ni kwa kiwango gani kwa wale wanadamu au yule mtu ambaye humpenda Mungu, Mungu hupenda kujifunua na kujidhihirisha kwake. Hata kwako pia Mungu atajifunua. Mawazo ambayo Mungu alikuwazia tangu miaka mingi iliyopita anaweza kaifunua kwako jioni ya leo, siku ya leo, asubuhi ya leo na mchana wa leo. Anaweza kujifunua akakuonyesha vile jinsi alivyo. Lakini siri ni moja tu. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Muamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na dunia, achana na mawazo ya watu jinsi yanavyosema. Achana na hofu ya kufukuzwa. Achana na hofu ya kutengwa. Kokoka, kumkubali Yesu, kumkiri Yesu ndio njia pekee ya kukomboa maisha yako. Utatoka hapo ulipo, utaelekea mahali pengine. Najua naongea na wewe, wengi unajua, rafiki zangu wanajua, ndugu zangu, wazazi wangu wanajua, walimu wangu mbalimbali wanafahamu nilikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini sikujua kama leo ningekuwa mahali hapa nilipo. Sikujua leo ningekuwa hivi kama jinsi nilivyo. Mara nyingi nilikuwa napenda kuambia ndugu zangu pale Minaki kwamba kama ningekuwa sijamjua Yesu, ningekuwa nilishakufa na kaburi langu lingekuwa lishapotea. Tama tatizo yalikuwa ni mengi of course. Lakini Yesu ndio jawabu pekee, na baada tu ya kumpokea ndipo maisha yalipobadilishwa na kugeuzwa. Ndugu yangu, maisha yako hakuna uwezaye kuyabadilisha. Labda nizungumze na mzazi. Mtoto wako ni mkorofi. Mume wako ni mkorofi, mke wako ni mkorofi. Ni kweli wakati mwingine tunachapa. Ni kweli kwa sababu Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo. Lakini fimbo haitambadilisha. Kulalamika kwako hakutambadilisha. Lakini siri ni moja tu. Kama matatizo yapo kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa rafiki yako, siri ni moja tu. Nenda kwa Yesu. Yesu ndiye anayebadilisha maisha ya mtu, anayebadilisha moyo wa mtu. Tambua hili ndugu yangu, tambua hili Mtanzania mwenzangu. Nazungumza kwa uchungu na wewe Mtanzania mwenzangu, kwa sababu Yesu aliyebadilisha maisha yangu ndiye ambaye anataka kuyabadilisha na maisha yako pia. Unaweza ukamwamini jioni ya leo, unaweza ukamwamini wakati huu. Nasema kwa nini nasema jioni? Jamani, huku tuliko sasa ni jioni. Tena ni usiku kabisa. Unaweza ukamwamini wakati huu Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na akafanyika kuwa kitu halisi ndani ya maisha yako. Unapookoka, Yesu ufanyika kitu halisi ndani yako. Lakini kama hujamwamini, hawezi kujifunua kwako, hawezi kujidhihirisha kwako. Amini. Amini sasa. Na yote yatakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kumaliza, naamini kwamba umenielewa. Naamini kwamba umetambua. Kwa wakati mchache, sina muda mwingi wa kusema, lakini kwa maneno haya machache naamini kwamba umenielewa. Natamani sasa niombe na wewe ambaye unatamani umpokee Yesu, unatamani mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua inawezekana hii sio mara ya kwanza, umesikia mara nyingi, lakini kwa wakati huu tena unaweza kumwamini Yesu. Kwa sala fupi hii ambayo tunakwenda kuomba sasa, hapo hapo ulipo unaweza kufunika macho yako na mtafakari Bwana Yesu. Ona kwamba Yesu yupo karibu yako. Tazama, chukua mzigo wako wa dhambi, mpelekee yeye, kwa sababu anasema mizigo yenu mizito, njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbukiwa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ibebe mizigo yako yote, haijalishi ni furushi kubwa kiasi gani. Wewe libebe sasa, unalipeleka kwa Yesu na anakwenda kuomba kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia maneno yako. Nami nimejua hakika ya kwamba unanipenda. Siku ya leo nimeamini na nimekubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu ya milele.
na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninakukubali wewe Yesu, fanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao wamesikia maneno yako. Nakushukuru kwa sababu tumezungumza kirafiki, lakini katika hapo hapo Mungu ulikuwa una kitu cha kusema na ndugu huyu, Mtanzania huyu. Asante kwa sababu unakwenda kubadilisha maisha yake. Asante kwa sababu unakwenda kufanyika kitu halisi ndani ya maisha yake. Asante kwa sababu unakwenda kumuokoa na kumponya. Asante kwa sababu mzigo na shida alionayo Baba unakwenda kumpumzisha sasa, kwa kuwa ni Mungu wa huruma na upendo. Asante kwa kuwa nguvu yako ya tofauti Baba inakwenda kuwa juu yake. Asante kwa sababu upako na uweza na damu yako ya thamani ambayo ilifanyika kitu halisi katukomboa katika dhambi na katika shida na katika taabu, ndio ambayo inakwenda kumfanya upya tena ndugu huyu, mama huyu, kijana huyu, rafiki huyu na jamaa huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa yote, na kushukuru kwa ajili ya jambo hili, na kushukuru kwa ajili ya Tanzania, na kushukuru kwa ajili ya Watanzania, na kushukuru kwa ajili ya viongozi wote, na kushukuru kwa ajili ya kila kitu cha Tanzania ni wewe uliyefanya. Nawe Bwana, nazidi kusii ulinzi wako kwa Tanzania na Watanzania wote, ili neema yako izidi kuwa nyingi siku zote na siku zote, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amina. Mungu awabariki sana Watanzania wenzangu. Hizi ni salamu zangu kwa Watanzania. Hizi ni salamu zangu kwenu, na hii ni series ya pili. Taendelea pia kimpendeza Mungu wiki ijayo series ya tatu. Kinatamani kwamba uendelee kuelewa maneno haya ambayo naendelea kuyasema. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana Watanzania. Mungu awabariki Watanzania. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Afrika. Mungu awabariki Watanzania wote na viongozi. Mungu awabariki wapendo wote wa Tanzania. Mungu awabariki sana. From 6, Mungu awabariki sana, na ninawatakia matokeo mema. Ninawatakia na ninajitakia pia. So of course wakati huu ndo wakati ya vote, na tunatarajia kufika na kuyaona matokeo yetu, so muda mrefu naenda kuona. Mungu atafanya kwa ajili yako. Ndugu yangu, usihofu, Mungu atafanya kwa ajili yako, Mungu atafanya pia kwa ajili yangu. Mungu yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yangu. Zaidi yote, endelea kutafakari maneno haya, endelea kuishi maisha matakatifu, endelea kumtegemea Mungu, na Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana. Amen. Bye.